Amedhulumiwa, tafadhali tafuteni haki ilipo. Sisi nikawa na imani nao kwa sababu sijui yule kijana alitokaje pale polisi. Mwili wa mtoto Shabani Sadik mwenye umri wa miaka 14, mkazi wa kata ya Kimandolu mkoani Arusha, ambaye alifariki dunia kwa madai ya kunyongwa ndani ya nyumba ya jirani baada ya kuitwa na dada wa kazi wa nyumba hiyo kwa lengo la kumpatia chakula, hatimaye umezikwa katika kata ya Kimandolu iliyopo mkoani Arusha, huku mama marehemu Amina Hassan akiviomba vyombo vya dola kulifuatilia kwa ukaribu jambo hilo ambalo anaeleza kwamba limekuwa na utata licha ya majibu ambayo ameyapata ya kwamba mwanae amefariki kwa kukosa hewa baada ya kujinyonga, na kueleza kwamba majibu hayo hajaridhishwa nayo. Kaka atakosaje pumzi mwenyewe ndugu yangu? Yaani kwa nini? Pale wamepeleka ni ushahidi, lakini yule mtoto hakuna kitu amefanya ndugu yangu. Tuangalieni na hili. Sisi sote ni wazazi, usiongee tu kirahisi. Je, ungekuwa ni wako ungejisikiaje? Lingeisha hivi kama unavyotaka la kwangu liisha? Hawaonyeshi ushirikiano wala ile kitu kama kimefanyika kinamuumiza mtu. Hawaonyeshi hicho. Sina uhakika na hilo la kutoroshwa, ila jana nilimuona kweli na anaongea kauli kwamba ile sio kamba ya kumnyongea mtoto. Kwa kama ile kamba haijamnyonga mtoto, je, nini kimemuua mtoto? Ni kipi? Tafadhali wangeniambia tu ukweli, nini wamemfanya mtoto. Na kama mimi ninavyojua, mtu kikamatwa kipeleko polisi Jumamosi kuna kuaga na dhamana. Na ile dhamana itoke mwenyekiti anahusika, balozi anahusika, si ndio? Alitolewa wapi dhamana yeye usiku wa manane kurudi nyumbani? Alitokaje kule? Nini kilifanyika? Kama amekutwa na kamba ya kiatu. Sijui unanielewa, kamba ya kiatu. Hajakutwa miguu imening'inia juu. Amekutwa mtoto wangu amepiga magoti, yani mikono imeshika chini na mwili uko chini. Sijui mnanielewa. Hajakutwa amening'inia. Ni amewekwa kwa sababu kamba imefungwa kwenye kamba ya kuanikia nguo. Ndio ikashuka mpaka pale alipo, na hajakutwa kaning'inia, kalala. Ni shingo tu ndio ilikuwa imening'inia. Pale hapakuwa na uwezo wa kushindwa yeye kujisaidia. Alikuwa na uwezo wa kujisaidia kama kweli alidhamiria kufanya kitendo. Yeye ndo alimchukua mtoto wangu. Huyo msichana. Yeye ndo alimchukua mtoto wangu. Mtoto wangu hakwenda mwenyewe. Alimuita mtoto. Na akafuatwa akasema mwache na kazi naye. Hiyo ndo kazi alikuwa anataka kuifanya. Ndo kazi alikuwa anataka kuifanya. Tafadhali naomba mtafutie haki ilipo. Yeye ni binadamu. Aliyelala pale naye ni mtu. Amedhulumiwa, tafadhali tafuteni haki ilipo. Sisi nikawa na imani nao kwa sababu sijui yule kijana alitokaje pale polisi. Kuna dhamana ya usiku wa manane. Balozi pasipo kujua na mwenyekiti. Walitoa wapi hiyo nguvu ya kumwachia mtuhumiwa usiku wa manane? Tafadhali naomba wahusika, yani kila anayehusishwa kwenye hili hapa, naomba haki itendeke. Yani sitaki kusikia nani katoroka nani katoroshwa. Yani msichana amewekwa polisi soko tukio la kifo. Amewekwa kwa tukio gani labda? Kumba mimi nitatoka tu niende nikamchukue msichana wake nikamwambia awekwe kule ndani without reason? Hapana. Ni mwanamke naye, mimi sio kichaa au mimi sio mjinga. Vitu vipo kwa ushahidi. Hakwenda tu yule mtoto akajiokota pale, amekutwa na ndugu yake. Na amekutwa huyo msichana akiwa amesimama anamwangalia mikono kwenye mfuko. Jina langu naitwa Eric Tunga, ni mwenyekiti wa Boma la Siara, nikimaanisha kwamba ni pamoja na familia hii ambayo imefikwa na msiba. Kufanya postmortem mtagundua ukweli. Basi tukaanza taratibu mchakato wa kwenda kufanya postmortem, tukaenda mahakamani, baadaye tukampata daktari, basi tukaenda kufanya postmortem. Kwa taarifa ya daktari alisema yeye anachoweza kueleza ni kwamba marehemu alikufa kwa kukosa hewa, lakini kwa kwamba alinyongwa au alijinyonga, yeye hawezi kutoa taarifa hiyo. Wanaojua ni polisi. Tulivyojaribu kuhojiana na mapolisi, basi wakasema wao wanachojua ni kwamba kijana yule alijinyonga. Basi tukao tumeondoka katika mazingira yale, lakini kiukweli sisi kama familia hatujaridhika sana na maelezo yale ambayo kwa kweli tulipewa. Maana tulivyojaribu kwenda zaidi,
alitaka pengine tufanye upasuaji tuangalie, kwa sababu ukitazama kwa maelezo ya daktari asema koromeo ilivunjika, lakini akasema ili muweze kama mtapenda kujiridhisha zaidi, basi pengine afanywe upasuaji aangaliwe kwenye koromeo, lakini waangalie na kuna organ moja hivi alisema kwamba pengine akichunguzwa pengine anaweza kupatikana majibu zaidi, lakini baadaye kwa kweli tuliondoka kwa shingo upande kwa kiasi fulani. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, haya ndio naweza kuyasema kwa sasa, na baadaye tukakubali tukachukua mwili na ndio tunaendelea na taratibu ya mashaka. Kwa sababu kwa maelezo ya mashuhuda waliokuwepo kidogo mtoto amekuwa kwenye nyumba ya jirani. Baada ya kuwepo kwenye nyumba ya jirani, geti likawa limefungwa kwa ndani kwa maelezo ya mashuhuda. Lakini baadaye mtoto anaenda kuitwa ili aje ale chakula, akuta geti limefungwa. Waligonga kwa sababu ile nyumba ya kupanga, majirani wa pembeni ndio walitoka kuja kumfungulia yule binti aliyetumwa geti. Wamefika ndani, amekuta mtoto ameinama kwenye kamba, lakini alikuwepo house girl liko pembeni, haonyeshi kushtushwa na jambo lile. Yani hakuwa na wasiwasi. Anamuuliza mwenzake, hivi ndio mwenzenu anavyokuaga hivi? Kwa majina anaitwa Yusuf Ramadhan Chuma, nimetoka Dodoma, ni babu wa kijana aliyekufa. Kwa sasa mashaka yanakuwa yako pande zote. Sehemu alipouliwa kijana na wahusika ambao ni vyombo vya dola wanaoshughulikia hili jambo, tuna mashaka nao pia, kwa sababu ya taratibu zinazochukuliwa. Sisi sio kwamba ni wageni na matukio kama haya. Kwa kawaida tu mtu akiuawa kwenye mtaa, kwanza kuna ile hatua wanazozichukuaga za watu kwanza walio eneo husika kuhojiwa au kushikiliwa nguvuni ili waweze kutoa ukweli wa jambo halisi jinsi lilivyotokea. Lakini kwa hili linaonekana ni jambo jepesi sana, kana kwamba hajafa mtu. Kwa mimi na umri wangu na matukio ambayo nimeshayashuhudia, hapa kutakuwa kuna rushwa. Nahisi mimi kama mtu mzima, nahisi kuna kitu, kwa sababu watu hawawezi kuwa wanachukulia tu kama vile ni mnyama amekufa, alafu anakuambia utaratibu wa upelelezi unachukua muda mrefu. Kwa hiyo hatuwezi tukawa suspect kwa watu wote, wengine watakuja baada ya huyu. Lakini ukiangalia huyu aliyopo ndani ni kama amekaa kama chambo tu. Ilivyo ni baada ya kuzika tutarudi tena kule ili waendelee kutupa majibu yao wanaodai kwamba upelelezi wao bado unafanyaje, unaendelea. Kwa hiyo sisi tulichoamua kama familia ni kuustiri mwili ili kwa imani yetu kijana asiendelee kuteseka, wakati kunaonekana kabisa kuna kitu kinachozunguka. Ukweli unawezekana usipatikane leo ama kesho. Kwa hiyo ni sehemu ya watu kukata tamaa, inafikia wanatoa maamuzi, lakini kama kungekuwa una mwelekeo wa kuonesha kwamba polisi wana ushirikiano wa dhati na wa haraka, tungekuwa bado labda tunasubiri mpaka sasa hivi hatujazika. Hatuna maamuzi labda ya kuzika, lakini imetokea hiyo kutokana naonyesha kuna vitu vinatendeka vya kukatisha tamaa. Lakini bado watu watarudi kule kwa ajili ya kufuatilia nini kinachoendelea.